Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuimarisha elimu ya sayansi, ubunifu na teknolojia nchini, ambapo zaidi ya shilingi trilioni 22.4 zimetengwa kwa ajili ya sekta hiyo. Hata hivyo, wadau wa elimu wanasema bado kuna haja ya kuongeza juhudi katika utekelezaji wake. Hadirisha Organization iliyopo mkoani Mwanza kupitia mradi wake wa Chomoza STEM Project imeendesha warsha siku 2 mkoani Mwanza iliyokutanisha walimu na wanafunzi kujadili namna ya kuboresha ufundishaji wa masomo ya sayansi. Akizungumza katika warsha hiyo, kiongozi wa mradi huo Antia Dovatus amesema lengo kuu ni kuwawezesha walimu kutumia vifaa vya kisasa vya maabara ili kuwafundisha wanafunzi kwa vitendo na hivyo kuongeza uelewa wao pamoja na kuwajengea hamasa ya kupenda masomo ya sayansi. Tumelenga sana kwa kuwawezesha walimu kupata mafunzo jinsi ya ufundishaji kwa kutumia vitendo kwa vifaa halisi vitakavyoweza kumpa kila mwanafunzi fursa ya kuweza kushiriki katika masomo ya sayansi kwa kufanya mambo mbalimbali kwa kutumia vitendo na vifaa halisi. Lakini pia kwa wanafunzi tumelenga sana kuwaondolea ile dhana ya kwamba masomo ya sayansi ni magumu. Ndio maana sisi Hadirisha tumeleta pamoja walimu 35 wa sayansi na wanafunzi viongozi 81 kutoka Ilemela na Nyamagana. Lengo kuu, tunataka kujenga kizazi kipya kitakachoweza kupenda na kuelewa masomo ya STEM kwa vitendo. Kwa upande wake, mkuu wa idara ya elimu mtandao Philbert Ayo ameeleza kuwa mfumo wa maabara mtandao unamwezesha mwanafunzi kufanya majaribio ya kisayansi kwa njia ya kidigitali, hatua inayosaidia shule zisizo na maabara pamoja na kupunguza hatari za baadhi ya majaribio ya kisayansi yenye athari kimwili. Content za practical experiment ambazo unaweza kuzifanya kwenye maabara jengo unaweza kuifanya kupitia mtandao. Kama Hadirisha tunaamini kwamba kwa shule kuwa na maabara ambayo imekamilika ni gharama kubwa sana. Inaweza kachukua approximately milioni 80 hadi milioni 60. Lakini tukaona pia kuna baadhi ya experiment ni dangerous kuzifanya kwenye chumba kimoja labda na wanafunzi au na walimu, kama experiment za nuclear reaction. Pia kuna changamoto kubwa kwenye shule nyingi, sana sana kwenye practical experiment za kemia. Zinahitaji yale material ya kujirudia, mfano chemicals. Lakini Hadirisha tuliona hili swala tukaona okay, na kulingana na agenda yetu tunataka kuhakikisha mwaka 2049 kila shule iwe na access to laboratory, to the physical laboratory. Lakini 2049 tumeona ni miaka mingi kutoka sasa. Sasa tukaja na solution on the meantime tufanye nini? Ndio tukaja na wazo la kuwa na maabara mtandao ambapo mwalimu, mwanafunzi au mzazi anaweza akafanya any experiment au kufanya any practicals kwenye system kwa kutumia simu, laptop au kompyuta. Kwa hiyo inamaanisha mwanafunzi anapata deep understanding kwa kutumia low resources. Aidha, mfanyakazi wa taasisi hiyo Theopista Yustad amesema wameandaa mashindano ya ubunifu wa kisayansi kwa wanafunzi wa shule za sekondari mkoani Mwanza, ambapo mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 5, wa pili milioni 3 na wa tatu milioni 1 mwezi Disemba mwaka huu. Shindano hili limeanza rasmi mwezi wa 3 2026. Ni usajili mpaka mwezi wa 5 mwishoni, na kadri muda unavyozidi kuendelea sisi tunaendelea na zile steps ambapo wanafunzi watajiunga na kuanza mashindano rasmi kuanzia mwezi wa 6 na kuendelea. Kwa hiyo kufikia mwezi wa 12 tunaamini kwamba itakuwa ndo final, wanafunzi watapewa zawadi kwa wale wote watakuwa wameshindania shindano hili, na kwa mshindi wa kwanza kulibeba lile group lake, kwa sababu shindano hili lita include wanafunzi 10 kwa kila shule. Ingawa lina sifa ili mpaka uweze kushindana shindano hili lazima wanafunzi waanze 75 na kuendelea, ila watakao shiriki ni wanafunzi 10. Mshindi wa kwanza wa shindano hili atashinda kiasi cha milioni 5, na mshindi wa pili atapata kiasi cha shilingi milioni 3, na mshindi wa tatu atapata kiasi cha shilingi milioni 1. Baadhi ya wanafunzi walioshiriki warsha hiyo ikiwemo Mariam Mausi pamoja na Gaudensia George wamesema mafunzo hayo yamewasaidia kuelewa masomo ya sayansi kwa vitendo na yatawapa hamasa ya kufanya vizuri zaidi katika masomo yao. Nimekuja hapa kushiriki kwenye mafunzo ya STEM, lakini actually mafunzo haya naamini yatanisaidia sana katika masomo yangu. Kimsingi leo nimekuja hapa nimejifunza namna kufanya experiment mbalimbali ambapo hapo kabla sijawahi kufanya, lakini kwa leo nimejifunza na nimefanya. Naamini sitosahau hata ikitokea kufanya experiment
nikiwa shuleni, basi itakuwa bora zaidi kwangu. Lakini pia vitu vingine tumejifunza kuhusiana na designing. Kwa hiyo tumedesign vitu mbalimbali. Ujuzi huu utanipelekea mimi niwe vizuri sana katika swala la kutumia zile Wacom pamoja na computers ambazo zinatusaidia katika designing za vitu mbalimbali. STEM kwanza inahusu science, technology, engineering and mathematics. Haya mafunzo yatanisaidia katika masomo yangu. Kwa mfano nitakuwa najifunza in reality. Kabla ya kufika katika mafunzo haya nilikuwa nasoma in imagination. Sasa baada ya kufika mafunzo haya nimejifunza in reality. Kwa mfano najifunza kuhusu kompyuta, naiona kuwa kompyuta hii hapa, najifunza ni kwa namna gani kuitumia. So I am happy. Mimi ni Bosco Melody wa Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.